Tena, hadithi hadithi. Hadithi njo tamkolea kolea. Paukwa. Pakawa. Paukwa. Pakawa. Hapo zamani za kale, kitambo kabisa kabla nyinyi wazazi wenu kuzaliwa, kulikuwa na kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa mtoto mvulana na mama yake alimpenda sana. Alifanya nini? Alipenda sana. Nani alipenda kijana? Mama yake. Mtoto akikosa, mama anasema, "Ah, wacha mtoto wangu, wacha." Mtoto wangu. Eh. Uh-huh. Atuacha nini? Mtoto wangu. Baba siku moja akasema, "Kijana, wewe umefanya vibaya." Kijana akasema, "Mama, baba ananionea. Baba, mama, nani ananionea?" Baba. Sasa siku nyingine huyo kijana akaenda kutafuta, walienda kuchunga mbuzi. Unajua mbuzi? Ndio. Wangapi wanajua mbuzi? Ah. Umeona mbuzi? Umeona mbuzi ya miguu tatu? Umeona mbuzi ya miguu tatu? Hapana. Hapana, ule ameona. Sasa mbuzi wawili wakapotea. Mbuzi wawili wakapotea. Eh? Walifanya nini? Wakapotea. Alafu kijana akakuja nyumbani. Baba kauliza, "Wapi mbuzi?" Omuse. "Wapi mbuzi?" Omuse akasema, Sema tena, alisema? Sijui. Hasa mama akatoka nje na kusema, "Wewe unaonea kijana yangu kila saa kila saa. Si mbuzi mtoto pengine mbuzi ziko huko." Sasa kwenda kuona mbuzi, chui imemeza moja, imekula moja vizuri, nyingine imekufa. Eh? Umesikia? Chui imefanya nini? Imekula moja na imeua ya pili. Eh? Sasa baba akauliza, "Hii ni mzuri kweli?" Mama akasema, "Wachana mtoto yangu."